ambayo tunataka kujenga nyumba 1200 kila mwaka ndio tupate ajira ya vijana milioni moja kila mwaka. Si mnataka vijana wetu wapate ajira jameni? Si lazima tuwe na mpango. Tuko na mpango ya housing. Tuko na mpango ya kutumia housing kuzalisha ajira ya hawa vijana. Tuko na mpango ya ICT, 25,000 ICT hotspots. Every ward will have an ICT hub. Kwa sababu tuko na kazi nyingi kwa sekta ya digitali ili vijana wetu wapate ajira. Na ajira watu wa Meru na wa Kenya haiwezi kupatikana kama hatuna mpango. We must have a plan. Na ndio sababu tuko na housing, tuko na ICT, tuko na export of labor, na tuko na mambo yetu ya agro processing, value addition, manufacturing, ndio vijana wetu wapate ajira. Mnataka tupange vijana wetu wapate ajira ama waendelee kuhangaika barabarani? Si tuwapangie jameni? Ndio hiyo kazi mimi nataka tupange.